Hebu tafakari maneno haya. Alafu ukisikia kuomba ndani yako, nenda mbele za Bwana. Pata nafasi ya kumshukuru Mungu. Yahweh, umeshaona rehema, neema tele. Yesu, umeshaona rehema, neema tele. Nenda mbele za Bwana, mshukuru Bwana. Nenda mbele za Bwana, mshukuru kwa maana kama sio yeye ungekuwa wapi leo? Inawezekana ungekuwa haupo kabisa duniani. Baada ya ule ugonjwa kupiga mwili wako, baada ya ile ajali usingekuwepo kabisa, baada ya ile gharika iliyotokea na kulipuka kwa mabomu kulipotokea, vita iliyoinuka katikati ya kiroho ya kifamilia, inawezekana usingekuwepo, lakini kwa sababu ya upendo wake, ile ya duka lako, biashara yako, uchumi wako, Bwana, kama sio Mungu kutetea nafasi yako, kama sio Mungu kusimama na wewe, leo ungekuwa wapi? Pigia Bwana sauti yako, ipeleke sauti yako kwa Mungu. Mwambie Mungu aliye hai, zungumza naye. Mwambie Mungu, ninakushukuru Jehova. Asante Bwana, umenitetea. Hata lile gonjwa limeondoka, hata ile vita imeshindwa, hata ile maangamizi yamepotea, hata ile ya waraka wa vifo uliokuwa umeandikwa haupo tena. Leo nipo katika ibada hii, nipo katika mwezi huu. Tunamaliza mwezi, tunaenda mwingine. Zungumza na Mungu wako aliye hai. Zungumza na Mungu wako kwa ajili ya ile familia. Baba, neno lako litakalosema leo lipite katikati ya masikio yetu, likamsha upya nguvu za watoto wako, likawajenge kwa upya katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe ni Mungu wa kuabudiwa. Wewe ni Mungu pekee unayetufundisha, na tuko tayari kunyenyekea mbele zako na kusikia ukisema nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na kila anayeamini aseme amen. Utoe sadaka ya makofi kwa Bwana. Wewe uketi, wewe ukako, fungua Biblia yako, kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, ile sura ya 6 aya ya 6 mpaka ile aya ya 9. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 aya ile ya 6 mpaka ile aya ya 9. Na maneno ya Mungu yanasema, neno la Mungu yanasema, na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe wafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nawe yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe kanisa. Amen. Siku ya leo kanisa limetupa wazo linalotuongoza, na wazo hili linasema tuwapende na kuwajali watoto katika Bwana. Tuwapende na kuwajali watoto katika Bwana. Tuwapende na kuwajali watoto katika Bwana. Neno ambalo tumesoma la Kumbukumbu la Torati linatuangazia mausia ambayo Mungu alikuwa anayatoa kwa taifa la Israeli. Ukianzia ule mstari wa kwanza, anawapa maagizo na maelekezo muhimu kwa ajili ya maisha yao, kwa ajili ya upekee wao ya kuitwa wana wa Mungu. Na moja ya maelekezo ambayo Mungu anayatoa,
wanasisitiza kwa habari ya watoto. Na Mungu anakaza kwa ajili ya watoto kwa sababu watoto ni mbegu endelevu inayoendeleza uzao, inayoendeleza taifa, inayoendeleza ukoo katika familia. Lakini ndio ambao wataendeleza ukuaji wa dunia na kutunza uumbaji wa Mungu ambao aliukainisha kwa mwanadamu aliyeitwa mwanaume na mwanamke, na akitangulia mwanaume kwanza. Katika maandiko yanatuambia Mwanzo sura ya kwanza aya ya 27 mpaka 30 kwamba Mungu alipoumba akamuumba mwanadamu ama mtu kwa mfano wake, na anapoanza kusema, sio kwamba Biblia ilikosea, anapoanza kusema anaanza kusema alimuumba mwanamume, maana alianza mwanamume kwanza, alafu akaumba na mwanamke, wote aliwaumba. Bwana Yesu asifiwe. Ukija sura ya pili, Mwanzo sura ya pili, kusoma aya kuanzia ya 20, utaona anaanza kumuumba mwanaume, na anamuumba katika mavumbi, na anampa maelekezo. Anamweka kwenye bustani, anamwambia utailima, utaitunza, utailisha na utaangalia kila kitu. Manake mwanaume akapewa wajibu wa kutunza, wa kulima, wa kuilinda na kuhakikisha inaendelea kustawi. Na Mungu alipoona peke yake hataweza, akampa wa kufanana naye, msaidizi wake, akaitwa mwanamke. Na Adamu alipompokea akasema, huyu ni mifupa katika mifupa yangu na katika nyama zangu, na ataitwa mwanamke, atakuwa msaidizi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa maandiko haya matakatifu ni kwamba mwanaume aliumbwa kwanza, akapewa wajibu, akapewa mke kwa ajili ya kumsaidia na kuweza kuyasimamia yote aliyopewa. Lakini katika ulimwengu wa roho wote walibarikiwa kwa pamoja. Lakini tofauti inapokuja ni kwamba mume akapewa wajibu wa kutunza, kulinda, kusimamia na kuhakikisha kila kitu kinaenda katika oda. Alipewa wajibu. Bwana Yesu asifiwe. Alipoweka wajibu huo katika kuwabariki, akawaambia mkazaane, mkaongezeke, mkatawale, mkamiliki, mkatiishe. Katika baraka zile kuna baraka mojawapo ya watoto, ya kuzaana, ya kuongezeka, ufalme wa Mungu uendelee. Na katika hiyo Mungu alijua kwamba hawa watoto wanapotokea ufalme wake utakuwa. Ndio maana tangu alipomuumba Adamu na Hawa kupitia mwanaume mmoja na mwanamke mmoja, leo dunia ina watu karibia bilioni 2. Mungu akurudi tena bustanini kuumba mwanadamu mwingine. Kwa maana yake alishamaliza kupitia baba na mama, na baba akapewa mzigo mkubwa. Na mzigo huo, baba hahitaji msamaha asiposimamia huo mzigo. Asipotekeleza wajibu huo, hahitaji msamaha wala toba. Anahitaji rehema ya Mungu pekee ishughulike ndani yake. Ndipo Mungu anawaambia hawa wanaume, na ilikuwa ni desturi, Wayahudi wanazungumza na wanaume. Hata leo baadhi ya jamii zetu zinatoa hivyo. Wanakuwa ni patriarchy. Manake baba ni kichwa, maelekezo yako kwa baba. Kwa hiyo Biblia inasema hawa baba wanapewa maagizo, wanaambiwa katika hayo yote hakikisheni mwafundisha watoto wenu. Mwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena maneno uketipo katika nyumba yako, utembeapo njiani, ulalapo na uondokapo. Tena
yaandike hata kwenye miimo ya milango, kwenye mipaka ya malango wanapotoka na kuingia. Maana yake Mungu anasema tunapowapenda watoto tunapaswa tuwafundishe, tuwape maelekezo sahihi, tuwape maonyo sahihi, tuwape urithi ulio bora, wamjue Mungu wao, wajue asili yao, wafahamu asili yao. Na tukiwapenda watoto tunajipenda wenyewe, tunapenda maisha yetu. Tukiwapenda watoto unatengeneza akiba yako ya kesho, kama unavyoweka akiba benki. Unapompenda mtoto ndio akiba ya kwako, kesho unapokuwa hauwezi, yeye ataweza kwa ajili yako. Anasema tuwapende watoto, na upendo tunaotakiwa tuachie ni huo. Ndipo Mungu akazungumza akasema, hebu leo zungumza na upendo wa baba kwa watoto. Ndio wazo ambalo utatembea na baada ya utangulizi huu. Upendo wa baba kwa mtoto. Na ni kwa nini nasema upendo wa baba? Nilikwambia baba alipewa wajibu, alipewa jukumu. Na kazi ya mwanamke sio kufanya wajibu wa baba. Akifanya lazima kuwe na migogoro tu, na migogoro haitaisha. Mwanamke akiamua kufanya wajibu wa baba, yani haitaisha, itaendelea na itakuwepo. Kanisa, Bwana asifiwe. Na baba akijua wajibu wake atafahamu neno baba. Neno baba ni la Kiswahili, baba ni la Kiswahili, father la Kiingereza. Aba ni neno la Kiebrania, maana yake baba. Okay, siri kwa Kiebrania neno aba, yani baba. Baba ni sosi. Ni sosi. Baba, mtoto wa kiume, mzao wa kiume, baba, huyu anaitwa baba. Baba ni patena. Patena ni provider. Ndio tukapata neno parent, provider. Baba, patena ni provider, ni sustainer, ni sosi, chanzo, mwanzilishi, ni mbegu. Kwa hiyo ukiitwa baba, usiseme umeitwa baba kuvaa suruali kutoka asubuhi kukoroma. You are more than that. Baba ni ofisi. Bwana Yesu asifiwe. Sijui naongea kwa kanisa. Yaani mama usije unasema mchungaji amekutenga. Sijakutenga. Biblia inasema katika Wakorintho, katika mwanaume alitoka mwanamke, si ndivyo? Lakini wewe ukapewa nafasi ya kutukeri sisi, mengine ni magumu ya kibiolojia, ya kutukeri kile kitokacho kwetu ukaleta uzao. Kwa hiyo biologically lazima nizaliwe mwanamke. Lakini kwa Mungu katika mwanaume alitoka nani? Mwanamke. Tena upande wa kushoto. Biblia inasema wazi. Na umekuja pale kusaidia, to be helper, supporter. Kwamba akichoka msapoti, lakini yeye ajue kwamba baba, mimi nafanya kazi, wewe ufanye kazi, lakini nafahamu nafasi yako, mimi nakusapoti tu. Sasa yeye anatakiwa ajue haya, baba ni sosi. Hapo mguze mwanzo, mwambie baba ni sosi. Mwambie baba ni provider. Mwambie baba unawajibika kutoa huduma. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu anapozungumza upendo wa baba kwa mtoto, anazungumza kwa upana mkubwa sana. Unaposoma waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 3 aya ya kwanza, Biblia inasema tazameni ni pendo la namna gani alilotupa baba. Kwa hiyo provider wa upendo kwenye familia ni baba. Baba ni trainer. Narudia, baba, father ni trainer. Baba ni trainer. Wangapi wanajua train? Neno trainer limetokana na neno train. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Neno trainer limetokana na neno train. Train ni kile kichwa. Kule kwingine wala sio train. Train ni kile kichwa, ile injini. Kwa hiyo the more injini inapoenda, tela zote zinafuata. Na huyu ndio baba. Methali 22 nasema train your child
Hakikisha mwanao baba anakufuata hapo nyuma. Wewe wakati unaweza kujitazama kama baba, kama mama, alafu mimi ndio train. Hivi yale asirini mwanao akifanya hapo nje na kwa. Unaweza kutamani hali zipasuke. Train. You are the train. Baba ni train. Upendo unatoka kwa baba. Baba akisimama kwenye nafasi yake, wala mama hahitaji kufanya chochote. Zaburi ya 128 anasema wazi, blessed be the man, amebarikiwa mwanaume amchaye Bwana. Amebarikiwa, blessed be the man who worship God, and he will eat the fruit of his joy. Anasema amebarikiwa mwanaume amchaye Bwana, naye atakula matunda ya kazi yake, na kwake kutakuwa kwema, na mkewe atakuwa kama mzabibu uzaao. Watoto wake watafurahi nyumbani, wakizunguka meza wakicheza. Who is the father? Baba. Upendo wa baba unaleta uchaji nyumbani. Upendo wa baba unashape baraka za familia. Mama anakuwa baraka. Mama anakuwa ni mzabibu uzao. Upendo wa baba. Upendo wa baba unawafanya watoto wanamjua Mungu. Upendo wa baba unawafanya watoto wanakuwa na afya, wanakuwa na furaha, wanazunguka nyumbani wakicheza. Kwa nini? Wana uhakika we have security. Wana uhakika we have our provider. Wana uhakika kila kitu wanacho, na mama anakuwa pale kujeutralize maisha. Kanisa, Bwana asifiwe. Leo tunaposherehekea siku hii, pia tafakari haya kwa ajili ya watoto wetu. Kama tunawapenda, baba kae kwenye nafasi yake. Tusipofanya hivyo, wakina baba wanaume, wakina mama, tusipowakumbusha wanaume, wazazi wa kike na wa kiume, tusipowakumbusha watoto wetu wa kiume, tutatengeneza magereza mengi kuliko hata maeneo ya kutoa huduma. Why? Kwa sababu baba hajaonyesha upendo kwa mtoto wake. Fanya statistics. Waulizeni maafisa gereza wengine wako hapa. Kwenye magereza nani wengi? Wanaume wengi. Why? Ukifuatilia watu utakuta baba mkali, baba ni bombo, yani akipita tu huko watoto wanajua mpaka harufu, mke anajua harufu ya vishindo vya mume, wote wanakimbia ndani. Pale Kimara tunapotunza na watoto, tunapotoa sadaka mfuko wa elimu, kuna mtoto alitoka Kigamboni, kule wanaita Kisarawetu. Ametoka Kigamboni Kisarawetu, mtoto wa miaka 8, katembea na miguu mpaka kule. Kaja hata kukaa Ubungo, kule ndo wakapatikana, akaletwa pale kanisani. Tunamuuliza yule mtoto, anasema baba alisema atanikata mikono kwa sababu nimepoteza shilingi 200. Upendo wa baba uko wapi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usije ukasikia yule mama kamchukua mtoto kamchoma sijui masikio. Yule mama alizaliwa na baba, hakuja from nowhere. There is a source. Huyu source ndiye ambaye anaachilia. Ukisoma Ezekiel sura ya 18 anasema wazi, anasema ilivyo damu ya baba ndivyo ilivyo damu ya mwana. Ikiwa mtoto akigahiri uovu wa baba yake hautamfuata yeye. Ngoja nikwambie, akazaliwa mtoto wa kiume ni damu ya baba yake. Kama baba yake alikuwa ni katili, yule mtoto wa kike naye atakuwa katili kwa sababu ni damu ya baba yake. Ili ya change lazima agairi. Akigairi madhabahu anabadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama nazungumzia baba, sizungumzii baba tu, nazungumzia mpaka wa kiume, wa kike. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo fahamu, Mungu anapotuambia kwenye Kumbukumbu kwamba urithi mkubwa kwa mzazi, urithi mkubwa kwa baba kwa mtoto ni upendo. Na upendo huu utazaa vitu vingine. Utazaa tabia, utazaa hofu ya Mungu,
Ndio urithi ambao unatakiwa uache. Ukiona baba unakuja kanisani watoto wamelala ndani, ni hatari. Usitegemee unatengeneza akiba nzuri. Ngoja nikwambie, ukisoma Korintho wa pili ile sura ya 12:14. Angalia Biblia inasema mtoto haipaswi mtoto kuweka akiba kwa baba yake, bali baba anapaswa kuweka akiba kwa mtoto wake. Sasa angalia akiba gani unaweka. Wewe unakuja kanisani angalia kile kibubu chako unaweka nini? Mama anakuja kanisani mtoto amelala. Angalia kile kibubu, mtoto anakuja kanisani baba amelala. Kishakuta naye haji. Au anakuja anatoka anaishia njiani katoweka. Akirudi anakuambia nimetoka kanisani. Lakini wewe upendo wa baba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yako mambo muhimu ya kufahamu katika upendo wa baba. Nataka nikufundishe kwa haraka. Yako mambo muhimu ya kufahamu. Yako mambo muhimu nitakutajia kwa haraka, utaandika na tutaendelea. Jambo la kwanza, upendo wa baba ni kioo cha upendo. Ni kioo cha upendo wa Mungu kwa mtoto. Upendo wa baba ni kioo cha upendo wa Mungu kwa mtoto. Baba anapompenda mtoto, anapompenda mwanae, hiyo hakika ama wa kiume, inakuwa ni kioo cha kuona upendo wa Mungu. Maana mtoto atamuona Mungu kupitia baba yake. Huyu mtoto atajifunza habari za Mungu kupitia baba yake. Atajua Mungu anavyotunza watu, anavyolea, Mungu anavyobariki kupitia baba yake. Kwa hiyo upendo wa baba ni kioo. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 aya 8. Mungu wetu, Mungu ni pendo. Na Mungu ni upendo. Na kama jinsi alivyo baba alivyotupenda. Angalia Mungu anaitwa baba. Ni provider. Yesu akasema, ni nani mwanae? Ni nani yule atakayemwomba baba mkate, baba atampa jiwe? Maana Mungu baba amepewa nafasi ya Mungu. Kwa kama Mungu anatupenda, baba anapaswa apende, ahudumie, abariki. Ukimsoma mzee Laban pamoja na udhaifu wake, lakini ilikuwa kila asubuhi amkapo, Biblia inasema kila alipokuwa akiamka asubuhi, huenda kwenye chumba cha watoto wao, huwabusu na kuwabariki, akaondoka kwenye kazi zake. Ni baba yupi leo anaweza kufanya hivyo? Wengine tunawapeleka mpaka shuleni, mfika pale, unamshusha tu anaondoka. Wewe umesahau begi lako, chukua begi, unachelewa na wahi kazi. Bariki yule mtoto. Onyesha love. Asubuhi umeamka, ngoja nikwambie mtoto halali. Usije ukajidanganya ukasema mtoto amelala. Nenda kwenye sikio lake, nenda kawispe, hamna kitu. Sikio huwa halilali. Na ubongo huwa haulali. Ukisoma hata habari habari za kufa, sayansi ya kufa, anasema baada ya mtu kufa ubongo unakuwa uko active. Yaani umekufa wewe, you are dead now. Yaani tumepima moyo umestaki kila kitu, lakini wanasema ubongo seli zake zina function. Kwa hiyo wakifanikiwa wakizichukua ndani ya dakika 30, wanapata kila kitu kilichokuwa kinaendelea juu yao. Asubuhi, onyesha upendo kwa watoto wako. Kisi mwanao, mtamkie maneno mazuri. Alafu nenda zako kazini. Unachokipanda ni kikubwa sana. Sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mtoto akiona upendo wa baba, anaamini pia upendo wa Mungu. Akiuona upendo wa baba, huyu mtoto hata ukimwambia kuna upendo wa Mungu anaamini. Na mahali fulani iliibuka, ilikuwa ni ushuhuda mwalimu wa Sunday school.
aliimbisha wimbo wa Mungu ni pendo. Alafu akaleta watoto wawili wakaigiza habari ya upendo wa baba. Mtoto mmoja akawa kwenye ibada analia tu. Mwalimu akamfuata akamaliza neno analia. Akasema kama Mungu ni pendo, alafu Mungu ni baba, baba yangu sio Mungu. Baba yangu sio kabisa. Akauliza kanisa. Akasema baba amempiga mama. Akasema Efeso 5:30 mpaka ule mstari wa mwisho 32 anasema ni nani ampigaye mwili wake mwenyewe? Wale wake mwanaume anayepiga mwanamke. Ujui? You fight yourself. Akatamka kabisa yule mtoto. Wengine nimeanzisha program moja ya kuzungumza na watoto, kuongea nao na kuomba nao. Nilitenga siku wamekuja watoto, sasa walikuwa wengi, tukawapa vikaratasi waandike. Andika kitu chochote ambacho akifurahii pale nyumbani. Kwanza nikwambie, kuna mtoto mmoja aliandika. Na tukaambiwa usiandike hata majina. Aliandika kabisa. Akataka yule Tanzania anasoma English medium. Kana mwandiko mzuri, English nzuri. Akaandika tena hii ni maeneo sharika zile ambazo yani huwezi tegemea. Akaandika kabisa, if God wish, you may take my dad. Akaandika frankly, if God wish, take you off my dad. Tulikaa tumeshi tukashangaa. Sasa tunampataje huyu mtoto? Baada kabili sasa kwenye maombi, yule ambaye tukakagalo, yule ambaye anaona kabisa mzazi wake mmoja aondoke. Walikuja watoto 20. Tunasema aondoke nyumbani asimuone kabisa. Tukusema afa, yani aondoke asimuone ili tumpate yule aliyosema afa. Walikuja 20. Sijui unaelewa kanisa. Bwana asifiwe. Ni muhimu sana baba kujua upendo wako, ni muhimu sana kwa mtoto. Kwa nini niwaambia hata wale wadada siku hizi kuna kipindi fulani ilipita upepo hapo, kuna ile inaitwa single parent series, watu wako wanaifuatilia vijana chuoni na sisi tulisoma, wanaikimbilia hiyo series inaitwa nini? Wanacheka wengine wanadaka. Sisemi kumbe ni makosa. Ndio dunia ilivyo. Dunia haina huruma. Inaitwa single mama sijui nini. Series. Watu wakafuatilia wanafurahia single mama. Lakini ngoja nikwambie, every child anapokosa masculine voice ya baba, masculine voice, hata kama baba yake alifariki, alikimbia, hayupo, mtoto yeyote anayekosa masculine voice anakosa vitu vitatu. Jambo la kwanza, anakosa psychological balance. Anakosa uwezo wa kufanya maamuzi. Anakosa uwezo wa kuweza kuhimili vishindo vya jamii. Anakosa. Why? Hata kama yule baba ni chizi, lakini akawa pale nyumbani tokea, anajua ni baba. Labda hujaelewa. Mtoto yule umemkuza baba hayupo. Ukikaa nao wewe, ukawapa oda, unaweza kurudia mara 6 kama ni mama. Wewe toa hicho kikombe hapa. Toa hicho kikombe yuko. Toa hicho kikombe mpaka ushike na bakora, tena anakimbia huko anacheka. Wewe ni mama. Lakini baba akisema ya kwanza, ya pili anajua mzee amemaanisha. Anakitoa. Masculine voice. Sio kwa ajili ya kumtesa, no. Yaani Mungu ameiweka hivyo, ndio maana anapohimiza hapa anasema haya yasiondoke kwako, na wafundishe wanao. Hata kama haupo, yaandike kwenye miimo ya milango. Hata wanapotoka wanajua, wanafahamu, wanaelewa. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana. Upendo wa baba
unajidhihirisha kwa malezi. Jambo la pili, upendo wa baba unajidhihirisha katika malezi. Baba anayependa watoto analea. Na hata kama uko hapa una mtoto wako anaenda kuolewa, anaenda kuoa, Waswahili wanasema huko, mtizame mama. Mimi nakwambia mtizame baba. Ninakwambia from biblical point of view. Kule mwanao anaenda kuolewa, tizama baba wa yule binti. Kule mwanao anaenda kuoa, tizama baba wa yule binti. Kule mwanao anaenda kuolewa, tizama baba wa yule kijana. Is he a father? Ni baba yule anayetamka kwenye amri ya 4, waheshimu baba yako na mama yako. Alafu pale Mungu akusema wapende baba yako na mama yako, alisema waheshimu. Upendo unatengeneza heshima. Huyu baba anapenda familia yake, ana provide, kwa sababu hawa watoto ni role model. Hivi hamjaisikia mtoto wa kike anasema nikipata mume awe kama baba yangu? Ukiona mtoto wa kike anasema hivyo, baba, tafuta huyo Mungu sawasawa kusaidie. Ninaongea na watu, baba ni role model wa mtoto wa kiume na wa kike. Take this from me. Baba, mtoto wa kike yote akitaka kuingia kwenye mahusiano serious, huwa kichwani anamtizama baba yake kwanza, alafu anasema nataka mume kama baba yangu. Ukiona hamna, usishangae ameenda sehemu nyingine utafuta, anamtafuta baba yake. She look for the identity of his father, of her father. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Upendo wa baba unajidhihirisha kwenye malezi, ni jambo muhimu. Mithali 22 aya 6 anasema mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha. Ndugu zangu, ukisoma hii Mithali 22 anaanza kukwambia mfundishe mtoto kujua kwamba duniani kuna maskini na tajiri. Angalia kwanza mstari wa kwanza. Mfundishe mtoto ajue duniani kuna maskini na tajiri. Mfundishe mtoto ajue kwamba duniani kuna mitego, kuna miiba, yani kuna majaribu. Ajue, anasema mfundishe mtoto kujua kwamba hawa maskini na tajiri Mungu aliwaweka duniani, ni watu walioumbwa na Mungu. Kwa hiyo ukiamua kuwa maskini utakuwa, ukiamua kuwa tajiri utakuwa. Mithali 22 anaendelea kusema kwamba mfundishe mtoto ajue yeyote anayetaka kustrive, anayetaka kumove, anayetaka kuchipu, anayetaka kutoka, ajue kwamba barabara ina mitego. Kanisa, Bwana asifiwe. Lakini angalia sasa, tunakuwa na watoto ambao hawajui kwamba kuna wakati utafika atakula bamia peke yake na nyanya na kunywa na chai na maji analala. Ikitokea hivyo watoto wanasusa, wanakimbia nyumba, wanahamia kwa bibi. Hatuwafundishi, hatuwaekei. Ngoja nikwambie, watu wanasema wazungu wanalea watoto vizuri. Sikiliza, hata mimi nimekaa nao kidogo na wengine nimesafiri. Nilikaa pale Denmark kipindi cha likizo, watoto wanapelekwa mbugani. Sisi huko tukaitaga Maisha Plus. Watu wakakichukua wakakika Maisha Plus kikani cha kuingiza hela. Wenzetu ile Maisha Plus ni ya watoto wadogo, vijana wadogo miaka 12. Wanaingizwa msituni, msitu umeshakaguliwa, wanawekwa kule, wanafuatiliwa na kamera, wanawatizama kujua vipawa vyao, uwezo wao, ubunifu wao, ujasiri wao katikati ya pori. Sisi wakwetu anatoka likizo anaingia tisheni. Hamna upendo wa baba. Amemaliza tisheni, ameondoka. Sasa angalia sasa malezi yake anayopata wapi? Aidha kwa dada wa kazi, aidha kwa pikipiki, bajaji, ama dereva wa basi la shule. Ndio malezi anayoyapata.
Na bahati mbaya wasichana wa kazi tunabadilisha kila mwezi. Yaani mtoto hana identity. Leo amelelewa na Mzaramo, kesho Mzigua, kesho Mchaga. Yaani anashinda kujua hata lugha ya Kiswahili haijui tena. Role model wako, baba na mama wako busy. Lakini kuna siku moja mkaitenga ya ibada, mmaliza na ibada, kana watoto onyesha upendo. Bwana asifiwe. Kama baba amefariki, hayuko baba, kuna mjomba, yuko mjomba. Tafute mjomba, nataka kae na wanangu hao, wasikie sauti ya baba. Ngoja niwaambie, sisi hata kule kwetu tulikozaliwa, kama baba hayuko mjomba ama yuko ndugu, baba mdogo sijui nani mkubwa, anaambiwa hakikisha hao watoto wamekuwa, wamesoma, wameanza maisha yao. Maana yake nini? Ilikuwa ni kurithisha, kuiweka sauti ya baba ili waione. Halo, wapende yako, wapende watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie wapende watoto wako. Upendo wa baba. Hamfundishi watoto kuweka budget. Nilimwambia siku, mimi wangu nawafundisha. Sababu hata mimi niliposoma Biblia nikajikuta kumbe natapata hiki akiba kwa watoto. Nikamwambia nikikupa 10,000 Jumapili niletee change. Na sisemi, ninasema kwa sauti ya baba, niletee change Jumapili, hakikisha imebaki change. Mara ya kwanza nikaletea change 100. Mama akaniambia, "Umeona sasa?" Ndio nini? Nikamwambia, "Tulia, wewe hujui maana." Nikapa wapili nikamwambia, "Hii sio change. Nahitaji change nzuri." Change nzuri, hata yeye anaelewa. Nikatoa, ikarudi change nzuri. Nikamwambia, "Sasa hii unarudisha, ilete." Akaniambia. Nikamwambia tena, akaleta. Sasa akawa maintain. Na mimi nikajua matumizi yake. Huyu kuanzia Jumapili mpaka Jumapili matumizi yake ni hana. Sitaki kukuambia hiyo kwa kumpangia matumizi. Wewe mpe. Alafu akileta utayajua. Nikamwekea. Kisha siku baada ya muda, nikamwambia basikeli yako ile pale. Akafurahi. Akajua baba amempa. Yeye upendo anaupata, na uone upendo wa baba, lakini kile alichosave. Alafu nikamwambia, ile ulikuwa unarudishia change ndio hii umepata. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa kwa nini hata ukimtuma dukani asirudishe change? Anakuwa mwaminifu. Kwa sababu anajua akiwa mwaminifu nini kinatokea. Anajua akiwa na discipline kwenye uchumi nini kinatokea. Leo tunakuwa na watoto, wazazi wanaondoka wameachiwa mali, hawajui wafanyaje, wanauza, wanaharibu, wanachezea. Baba amefanikiwa, amekuwa kiongozi, wanazifunja, wanavuruga. Hawaelewi kwa sababu hakuna upendo. Biblia inasema upendo mzuri wa baba ni ule unaomrudi mtoto. Hello. Bwana asifiwe. Upendo mzuri wa baba ni ule unaomrudi mtoto. Upendo wa baba ni ulinzi na huduma. Timotheo wa kwanza 5:8. Upendo wa baba ni ulinzi na huduma. Timotheo wa kwanza 5:8. Biblia inasema asiyetunza nyumbani mwao ni mbaya kuliko asiyeamini. Baba asiyetunza familia, Biblia inasema wewe ni mbaya. Baba haingati maneno. Baba usiyetunza familia, hivi kuna mtu analala huko kanisani. Kuna mtu amelala kanisani. Hivi umelala kabisa, unarizika kabisa unalala. Hivi unajua maana kulala kanisani? Soma Injili ya Mathayo sura ya 15. Ukilala shetani anakuja kupanda magugu. Ukilala kanisani shetani yupo anazurura huko anapita. Unapolala anapanda magugu ndani yako. Ukija kuamka ibada haina maana kwako, utalalamika ibada imekuaje? Kwa sababu hakuna, usisubutu kulala kanisani. Mwambie jirani ukiona nalala nishtue. Bwana asifiwe. Wakati yuko bibi hapa na miaka 90 wala asinzii, yuko na mimi namna hii. Yaani nikienda huko yuko na mimi. Haleluya kanisa. Ninarudia, upendo wa baba ni ulinzi na huduma ya familia. Baba kuipenda familia sio tu kuleta kitimoto, hapana, ni ulinzi. Linda familia yako. Toa huduma za kimwili, za kiroho, zote zinatakiwa zitolewe.
Biblia inasema katika Timotheo wa kwanza 5:8, asiyewatunza wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Baba ni mlinzi wa familia. Baba anapaswa kutoa huduma za msingi. Toa muda na watoto wako. Kuwa na muda na familia yako. Hiyo kazi utastaafu, utarudi nyumbani. Ukirudi nyumbani ukuwa na muda nao, watakuanika nje, watakurudisha ndani. Tena sio wao, watamwajiri mtu, atakutoa nje, atakurudisha ndani, huwaoni. Kuwa na muda. Unachokipanda leo mwakani ni faida. Hiyo kazi utastaafu, utarudi kwenye familia. Utarudi tu. Una siku bosi ataamka kichwa kimekaa vibaya, atakuchomoa. Utarudi kwenye familia. Hao ndio watakao kutuliza. Na sayansi inasema hivi. Natamani mwende mkatafute huko, jamani, elimu imerahisishwa. Sayansi inasema hivi. Mzazi akiwa na stress, akiwa amekafirishwa, akikutana na mtoto, yule mtoto akamkumbatia akambusu, au akapata harufu ya mtoto, hasira inaisha. Stress zinaisha. This is fact. Yesu akasema waacheni watoto waje kwangu wakumbatie. Yesu alitafuta furaha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na upendo. Tunza familia. Ijali, kuwa na muda. Pata muda hata kama mnaikataa, cheza nao. Nenda kwenye level yao. Baba umerudi umetoka safari, mama umerudi umetoka safari, mtoto anakuja anakukimbilia, wao umesimama kama mlingoti, kama ile inayochukua picha hapo. Shuka chini, kwa kwenye level yao, piga magoti, mkumbatie mwanao, aweke shingo. Ile harufu inaondoa stress zote za ofisini, maasira yote yanaondoka, halafu unaachilia nguvu ya utukufu ndani yako. Kwa hiyo unasimama kama mlingoti namna hii, mtoto anakumbatia huko chini. Kesho warudi. Angalia watoto walivyo. Hawarudi. Haleluya kanisa. Bwana asifiwe. Baba ni mlinzi wa familia. Uwepo wako ni muhimu sana kwenye familia. Kama hayupo, tafuta. Ni muhimu sana. Yohana sura ya 10 mstari wa 11. Biblia inasema baba analinda familia yake dhidi ya maovu, hofu na majaribu. Ufikia mahali utoa hata uhai wake kwa ajili ya familia. Yesu anasema, mchungaji wajua nyumbani mwake. Anajua hisia za watoto. Hapa ngoja niwaambie, kama kuna wazazi wanabariki hapa, si ndio? Kina baba hapa hawajui tarehe ya kipaimara ya watoto. Na wanabariki. Wako hapa. Wengine hata tarehe ya ubatizo hajui. Juzi nilikuwa Rita nafuatilia vyeti vya ndoa. Kuna baba nadhani cheti kile cha kuzaliwa kimepotea. Alafu anatakiwa akipate na alikuwa anaenda nje. Wewe amekuwa cheti cha kuzaliwa. Anauliza mtoto wako alizaliwa tarehe ngapi? Hajui. Kabisa. Ngoja nimpigie mama yake. Sasa hata wale wahudumu wakamwambia, "Wewe baba, huyu mtoto ni wa kwako sio wa kwako?" Tena anaanza kumwambia kutuletea affidavit ile sio wa kwako. Yaani wakamuongezea kitu kingine tena. Baba, ukisoma kitabu kile cha Wafalme wa pili, cha Samueli wa pili, Eli alikuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa na watoto Hofni na Finehasi. Hofni na Finehasi, hawa baba yao aliwadekeza, yani aliwalea wakifanya kosa, mama akisema anawatetea. Matokeo yake wakawa wezi, wakaiba sadaka. Mungu akashusha radi, akampiga baba stroke, baba na watoto wote kuisha. Sasa soma Mwanzo 38. Mungu aliua wanaume wawili kwa sababu walishindwa kuhudumia familia. And that's why hata leo wanaume tunaondoka, wanawake wanabaki, kwa sababu hatujui siri iliyoko hapa. Mungu anatupiga sawa sawa. Kasome pale Heri Onani. Biblia inasema Mungu alikuwa mbaya kwa familia yake. Kwa nini? Hakutunza watoto, alikuwa katili, hakujali mke, kila kitu. Mungu akasema afai.
Biblia inasema Mungu akaruhusu kifo. Sasa naweza sikuwe kimwili, akaua uchumi, akaua afya, akaharibu mawazo. Alafu mke atainuka, Mungu atamuinua tu. Kwa sababu ameitwa kuwa msaidizi, atainuliwa afanye. Sasa unaanza kujitutumua, mke anafanya haniheshimu. Wewe umepoteza nguvu ya ofisi. Narudia hizi polepole. Wapendwa, ninyi mlioajiriwa na mliojiajiri, kila mtu ana ofisi. Mungu anaheshimu ofisi kuliko wewe uliokolea ofisi. Narudia tena. Yaani Mungu anaheshimu ofisi ya kwako ile katibu kuliko hata wewe, hata wale wengine. Anaweza wewe ukatoka, ofisi kaendelea. Si ndio? Wewe ni baba. Baba ni ofisi. Narudia. Mama ni ofisi. Baba ni ofisi, unatoa huduma. Unatoa ulinzi. Ofisi ya baba iko hivi. Ina wizara ya ulinzi, ina wizara ya chakula, ina wizara ya afya, ina wizara ya upendo, utamaduni, sijui na nini. Ina wizara ya elimu, iko hapo. Ina wizara ya ustawi wa jamii, iko hapo, sababu mama yupo anajua tunze ustawi wa jamii. Ofisi ya baba. Na mama kama waziri mkuu ni msaidizi, ofisi yake na hivyo vitamisemi na kila kitu ndani. Kwa hiyo Mungu anaheshimu ofisi. Ukitolewa ofisini, ofisi inaendelea. Heshimu hiyo ofisi. Hawa Onani na Heli hawakuheshimu ofisi ya baba. Na Mungu akasema ondoke. Akaondoa. Angalia, ni kitu muhimu sana. Ombea sana hiyo ofisi hiyo. Usisane kwa baba ni jina tu. No. That is an office. Na wote wanakuangalia, you are the manager there, wanakuangalia wewe. Watoto wanakuangalia, who is role model? Wanasema, baba yangu, ulize mwanao leo, role model wako ni nani? Kanisa Bwana asifiwe. Hata mama, muulize mwanao, role model wako ni nani? Akikwambia, mimi role model wangu ni Beyonce. Yes. Anakwambia role model mimi John Cena. Ni hatari. Hapo ukiwa umefeli, hukuandika kwenye miimo ya milango, hukuandika popote. Biblia anasema katika Efeso 6:4, ninyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Unawachokozaje watoto? Upendo wa baba utakiwa kuwachokoza watoto. Unachokozaje watoto? Unaambia mtoto usinywe bia, uko naye koko bichi, yuko kwenye michezo ya bembea na wewe bia ziko mezani. You provoke him. Unamprovoke yule binti. Tunawachokoza kwa namna ya kwamba hatuwapendi. Unaambia usifanye hichi, wakati wewe unafanya wakati huo, hivi unadhani ukiondoka anafanyaje? Si anajaribu. Unavuta sigara, pia wewe usivute sigara, mapafu yataoza. Alafu na baba unavuta pale. Hivi unadhani inakuaje? Kama mimi nilimwambia mwanangu, nisikuone unacheza kwenye mvua, utashikwa na mafua. Na nisisikie mtu anasema homa. Siku hiyo ninaosha gari na mimi mvua inanyesha. Niko dirishani. Nisisikie mtu anasema na mafua. What they do? Wana imitate. Watoto wana imitate. Hata kama hawatafanya kwa wazi, watafanya kwa siri. Wana imitate upendo wa baba. Haleluya kanisa. Amen. Bwana asifiwe. Hakikisha unampenda mwanao. Mwambie jirani, mpende mwanao. Mwambie mpende mwanao. Ni akiba yako ya kesho. Anasema Wakorintho wa 2:12-14, watoto ni akiba yako ya kesho. Tengeneza akiba nzuri. Tengeneza watoto wako. Upendo wa baba unajenga nidhamu yenye heshima. Namalizia hapo. Upendo wa baba unajenga nidhamu yenye heshima. Waebrania 12:6.
Ukimpenda mwanao utamrudi. Ukimpenda mwanao utamrudi. Kumrudi ni lugha ya kipolisi. Ndio anasema hivyo. Ukimpenda mwanao utamrudi, utamuonya. Na ukimuonya kwa upendo, ukimwonya kwa upendo, hiyo inaitwa upendo wa Mungu. Lakini nidhamu bila upendo ni ukatili. Yaani ukimwazibu pasipo upendo, huo ni ukatili. Lakini ukimwonya kwa upendo, umetengeneza kitu kizuri. Lakini upendo pasipo nidhamu, huo ni udhaifu. Tunakuwa na watoto dhaifu. Mrudi mwanao. Wafundishe ujasiri. Nashukuru leo hapa. Hata watu wamesema, kitufundisha tutakuwa wajasiri. Hata kwa wao wameimba. Kwa wanawake. Wameimba vizuri. Jishangae leo mtoto anaambiwa simama hapa, hawezi. Aibu. Na mimi nimeshukuru hawa vijana wako very strong. Hawana aibu. Lakini kuna rika hapo vilisimamisha hapa mbele, wanaanza kuangalia ya maua. Wanaanza kuyatizama. Wala usipate tabu, nenda kwa baba. Baba hata mwenyewe ukimwambia simama salimia usharika, hawezi. Ujasiri haupo. Tunashindwa kuwarudi hata watoto wetu. Ni hatari sana. Ni hatari sana. Yule mwana msomi mmoja wa kule Haiti, anaitwa Miles Monroe, alisema wazi. Nenda kamsome, ameandika vitabu vingi sana. Anaitwa Miles Monroe wa kule Haiti. Walimuua kwa sababu ya elimu yake. Alikuwa na kichwa sana. Naye alisema wazi, akasema mataifa ya Afrika tunapotea na mataifa yataisha kwa sababu baba na mama wameshindwa kukaa na kutrain watoto wao. Kwa hiyo mwisho wa siku watoto wamepata trainer. Wamepata trainer. Wale watoto wakaulizwa rafiki yako mkubwa ni nani? Mtoto akaandika kipindi cha nani hii, akaandika channel ya DSTV namba 160, yani ndio rafiki yake. Wanawake nini? Wazazi hawana muda. Wewe mtoto yuko kwenye channel. Yule mwanafunzi wa chuo kikuu pale Dar es Salaam mwaka wa kwanza miaka 2 iliyopita, yeye role model wake ni akaweka ni nani, Spider-Man. Akavaa mpaka akashona mpaka nguo za Spider-Man. Mwanafunzi wa chuo kikuu mwaka wa kwanza kapanda juu ya gari, eti amekaa kama Spider-Man, watu wamempiga picha. Mama anaulizwa na baba yake wanaulizwa, anasema mtoto wetu alikuwa anampenda Spider-Man toka mdogo. Yaani wanajifunia kabisa. Hasara. Yesu anasema katika Mathayo 3:17, upendo wa baba humpa mtoto uthibitisho na utambulisho. Ichukue hii itakusaidia. Mathayo 3:17, Mungu akamthibitisha mwanae, akasema huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye. Fika mahali, ita watoto wako, halafu mshike, mwambie mwanangu, mimi napendezwa na wewe. Kuna mambo fulani yaache, lakini napendezwa na wewe sana. Ukikaa katika mambo haya, kesho huyo mtoto hata akiwa waziri watu washangae. Lakini wangapi wana ujasiri huu wa kumthibitisha mtoto? Neno hili linamfanya Yesu ajijue. Leo kuna watoto wajijui. Anaulizwa who are you? Anaulizwa wewe ni nani? Mimi John, jinsia gani? Sijui. Baba uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Baba yuko wapi? Kipindi nikiwa neno akijilishangaa sana. Tulikuwa kwa yule Mtanzania yule, ni mtu wa kule Lindi. Yule dada wa Tanzania. Mume wake alikuwa yuko Ujerumani. Tumekaa pale kwake. Sasa kule wenzetu wa baba ndio wanapeleka watoto shule. Vinginevyo ustawi wa jamii unadili na wewe. Sisi huko wamelala. Sasa tulikuwa wachungaji watatu. Yule dada akana yeye ameitwa kwenye makazi alikuwa ameitwa muhimu sana. Kwa hiyo ikabidi yule mchungaji dada ambaye alikuwa na driving license ya kule akaamua kumpeleka. Alipopelekwa akarudishwa, akamwambia huyu ni binti anatakiwa aletwe na baba. Why? They molded. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Wanamtengeneza yule mtoto. Tukauliza, wakatufundisha, akatambia Yesu ni wajibu wa baba kutrain watoto. Atakuwa baba akiwa mbele, watoto wa nyuma. Mama ni moderator. Nasema Bwana asifiwe. Kama baba ukiwa mkali, mama kazi yake ni kufanya moderate. Sio sema wewe mama unadekeza. Wale ukiwa mkali, mama atakiwa afanye nini? Moderate. Ndio kazi yake. Wapendwa, Mungu anataka watoto hawa ni uzao wa kesho. Leo ni mataifa hayazai, wanalipa watu wazai. Wanalipa. Manake pasipo uzao, taifa linapotea. Ukoo unatoweka. Lakini tunapoleta watoto, tunapaswa tukae kwenye nafasi ili Mungu abariki nyumba zetu. Mungu anasema watoto ni baraka. Hata Yesu alipoingia pale hekaluni ilikuwa ni baraka. Daudi alikuwa ni baraka. Samueli alikuwa ni baraka. Baba yake alimkuza. Kikosa muda na watoto wao. Uri 127 mstari wa 3 mpaka 5 anasema watoto ni baraka. Watoto ni silaha. Ni silaha, wanafananishwa na mshale. Usipowatumia wewe vizuri, atawatumia shetani. Na shetani akiwatumia wanaharibika. Mungu anatutaka leo, anatupa wito huu katika sikukuu ya Mikaeli na watoto, kwamba watoto wetu wakawe fimbo ya ushindi dhidi ya adui. Watoto wetu wakawe ni taa ya kuleta upendo pale nyumbani. Wakawe ni harufu ya uelewano na ustawi wa jamii. Na Mungu alibariki neno lake na likazae matunda ndani yenu.